Unaniambia jokes za period. Woo. Najua naweza decide kutolesha. Naweza jam ni achi. You control your nini? Aki guy. Ebu kiasi. Dante. Tikigemia maniu. Kiasi. Ndovu kuni bajo. Karibu nseme Nadia. Batara ubarisha piga mshale. Upigisha hiyo kitu mileage uachie nani sasa? Wedding ina proving you are poor. Mara menyanduana zinaenda kufika kama 500. Yo shit inanukanga vibaya. Let me just start there. Take na pigo glass kama shot tequila. Kai. Na meza watu. Lapi inategemea ni ya nani? Mnionyeshe kwanza ni ya nani. Hey. We. Kama ni kitu 10k. Mstana kaule ndo akupatie sijui unaweza kumempea nini.